maji. Katika Biblia, Mwenyezi Mungu ameahidi katika siku za mwisho ataimwaga Roho Mtakatifu. Wazee wataota ndoto na vijana watakuwa na njozi. Kwa njia hii, vijana hawa wamejikakamua kuimba wimbo huu kupitia kwa njozi hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ameandika katika Biblia yake takatifu. Tunapoandaa wengi kwa kurudi kwake mara ya pili. Ewe mpenzi msikilizaji, ni ombi letu kama vijana katika nyakati hizi, Mwenyezi Mungu aweze kutumwagia Roho huu Mtakatifu. Tukijiandaa na tukikuandaa pia nawe kwa kurudi kwake mara ya pili. Karibu katika kutazama nyimbo hizi, ubarikiwe.